kama. Wewe unataka na kupenda jua hapana. Uweze kaniambia ati best yako atakuja hapa kulala sleepover. Na ni boys. Si nilikwambia ni ex. Ai. Alafu ati alikuwa ex. Ai. Atupenda. Au kuna mchezo hivi design. Ata kama. Hata ndio ametoka. Chakula ni wewe swa. Hey, yeah. Better devil you know. Yeah, Welcome, it's been long. Hey, I'm going to go.